Mama,
ati nga mkwatide wa nga mkwatide busega wa nga mkwatide jinja jinja batege ya luvanyuma genda anga yoko mbelewananga batu hawa luju tuweso nyumori wangu mkazo wa msoka wa msoka hey. Tuli wani tuli live kubaba tv tuli wani ngatamna machana venja ulu tubuza si mbosa angapa umu mwezi okolojia tuwe na mchaba andi aliwa nasika chapati se nyamu cheba liku wena wekaza baba mbaya ndi oli buluji mama ayo ndi bukala mbo mbami tuli wani tuli chibuze tubuza nji si mbosa angapa umu mwezi omukolojia hey. Hey. So come in the Madrat and Chiko.